David Ndii mtazamaji ameweza kuwa appointed kama chairperson of President's Council of Economic and Finance. Mtazamaji unafahamu kwamba David Ndii ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaunga mkono sana William Samoei Ruto, lakini pia David Ndii alikuwa anatarajiwa ama watu wengi walikuwa nadhani kwamba David Ndii atakuwa anachaguliwa kama cabinet secretary, na baada ya kukosekana katika cabinet secretary ya William Samoei Ruto, sasa watu wakaanza kujiuliza pengine David Ndii atakuwa anapata kazi gani katika serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa ndio hivyo basi, David Ndii ameweza kupata kazi, atakuwa anafanya kazi kama chairperson of President's Council of Economic and Finance. Lakini pia watu wengine kama Hussein Mohamed ameweza kuchaguliwa kama State House spokesperson. Lakini pia watu wengine wengi tu ambao Nanok ameweza kuchaguliwa pia. Watu wengi wameweza kupata nafasi tofauti tofauti siku ya leo. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba David Ndii atakuwa anafanya vizuri katika hii nafasi ambayo amepewa na William Samoei Ruto? Mimi najulikana kama Jaitan Flavor, lakini pia hii ni Jaitan Media. Endelea kufuatilia